the one and only Nasra. Saseni mkopoa eh mnaka smart aje niambieni na sauti na venye niko single guy imagine mtu tu ajitolea ni owe siwezi enda hivyo leo si ule wa Sicily yako wapi awe hapana. Naambia kuna kakitu wanaume wanakuaga nayo. Sitaki kuita ujinga lakini ukiangalia vizuri ni ujinga. Yaani ushaipata time uko single, hakuna mwanaume anashughulika na wewe. Hakuna mtu atakuangalia. Yaani no one cares about you. Mpaka inafika mahali unaanza kujiuliza maswali weird. Ni wanaume waliacha kufanyia wasichana ama ni mimi sifanyiwi? Yaani unaanza kujiuliza maswali alafu patana na chali, uingie boxi yake usiku. Bai asubuhi utapata wanaume kila aina. Chris Brown wanachochana na Bill Gates, wanapitia hapo kwa kina Mollis. Wanakuja wote watatu kusumbua akili. Na hakuna mwenye utakataji wote wako na strongholds zao. wanaume lakini mnatutesa. Juu unajua sasa hivi mtu kama mimi kukatiwa ni ngumu. Juu wanaume wanasemanga ati oh ukiona dem kwa TV ama nini, lazima tu wako na mtu. Mbona mnakuwaga na mentality wanaume? Yaani mnaona tu lazima tukue na mtu. Si mnaona lakini vile baridi imenifanya. Unajua hata hii simu ili yangu mimi nakuwaga nimenona, hii ni nimoni yake. Yaani aki wanaume mnatutesa. But hata hivyo nimenotice kuna ka weakness fulani wanaume wanatupeanga kama demu. Yaani mtu kama mimi tukipiga show za One Love Tour, tunaendaga makauntis mingi, tuna face over 5000 people. Na nakuja nikiwa na courage na confidence, na nawaangalia nikiwachekesha. But mkiniona hivi aki kuna mwanaume mmoja siwezi muangalia kwa macho tukiongea. Yaani nasikia ni kama nimeisha nguvu, nasikia ni kama umelemewa na maisha. Unasikia ni kama yani hey, unalemewa kabisa. Ladies, mna get your feeling. Mnaielewa? Yaani mpaka unasema acha ninyenyekee afanye kenye anafanya. Mimi nakwambia hawa wanaume wa kushika Nairobi watu ngeta. Hawa wanaume wa kushika ngeta, nyinyi mlikuwa wapi? Nyinyi mlikuwa wapi? Tuko hapo kwa ngeta. Rudisheni akili. Hey, lakini unajua ngeta by the way hata silaumingi watu wenye wanashika watu ngeta. Just as zingine na kuaga kukosa kazi. Mpaka unaamua sasa hiyo ndio option. Kaa kuna siku Abdi amelemwa na maisha akaniambia, "Nasra, kutoka leo mimi na wewe atakuwa anashika watu ngeta. Kwa sababu hakuna kazi Nairobi, hii inatakuwa kazi yetu." Mimi just sina jobs nikasema ni sawa. Sasa akaenda aka identify hadi target. Usiku tukapata target akaniambia tunaenda huko. So tukaenda. Abdi akakuwa mkali sana. Haye, wewe hii nyumba hebu toa kila kitu, mimi hanataka 20,000. Ama sisi wote alibuke pamoja. So kulikuwa na mama fulani hapo akasema, "Oh, yaki mimi sina 20,000, niko na 15 peke yake." Abdi akasema, "Haye, leta hiyo 15." So tukifika kwa nyumba usiku, asubuhi Abdi ameniamsha, "Wewe Nasra, hebu tuamka tuende balance kwa hiyo nyumba." Asanteni sana, naitwa Nasra.